Mombasa. Kuna hii story bora na kuwashabia. Hadithi hadithi. Hadithi njo. Hadithi hadithi. Hadithi njo. Hapa huko. Pakawa. Chani. Unatufanyia ujinga? Ya mchele. Na kiboko je? Kiboko ilikuwa kama mtoto mkorofi. Ana maziwa je? Hai maziwa zingine. Watoto wanyayo. Ndio mazi yao. Anyway, last weekend tuko to celebrate. Moide. Ana si Moide, inaitwa sasa hivi? Sasa hivi. Ni Moide bado. Ah, koinje. Koinje. Ina fulani imechange. Imebadilika, imechange. Ah, imebadilika. Inaitwaje sasa hivi? Kuna kajina sijui ni. Hebu unakumbuka? Ni Moide. Ukiget mnakupenda show. Ni Moide. Kama si Moide ni. Ni Moide bado. Atinyao huduma day. Wako right. Inaitwa huduma day. Huduma day. Oh, walienda kotini ikageuzwa sasa iache kuitwa mtu. Yeah. Inaitwa huduma day. Ndio pia Moide alikuwa anapenda wamama sana. Alikuwa na hudumia ni. Anyway, nataka tuchambue lessons gani ulilearn kutoka kwa hiyo Moyera. Juzi ni watoto wa Nyayo ama vipi? Kweli? Sio, ama kweli. Mimi ni mtoto wa Nyayo. Kama ulikunywa maziwa ya Nyayo wapi kidole? Wapi kidole? Wapi kidole? Tengeneza kidole. Tumeibukia. Mimi nilikunywa maziwa. Wewe ulikunywa? Mimi nilikunywa mpaka kitu class 3 hivi ama class 4. Hapo ndio ilikuwa mwisho yeye, alafu ni kama hizo ng'ombe zake zikaacha kukamuliwa. Ni kazi alizia hapo. Azikuacha kukamuliwa. Hata mimi nilikunywa hiyo maziwa by the way. Mpaka class 1. Class hapo hiyo. So ukitumia get, moyo alikuwa anapenda sana chuo. No one thing naweza sema, basi yeye alikuwa anabelieve education is the key to a better life kama Afrika. Ama vipi? Yule mimi ni kitu moja nilikuwa moyo. Wewe la nini? Unajua moyo kenye umesema kwanza about education. Naweza taka nikuambie, moyo alikuwa anapenda education sana juu alikuwa mode. Aliona alisomea umode. Sasa lazima hiyo ingekuwa tu iko ndani ya iko ndani yake. Lakini far from that, mimi kitu kingine nililearn na Moi. Moi ni msi alikuwa na mpangilio sana. Alikuwa na mtaratara. Alikuwa na mtaratara. Ule jamaa ni msi alikuwa anarauka. Hata 5. Ulikuwa unasikia anaita hata mtu mtu 5, 6 huko umefika Nakuru. So ule ni msi alikuwa anajitambua na amejipanga. Na mwalimu ndio tunajua gana kwa gani amejipanga. Na ndio maana basi alikuwa na hizo two forms za umode. Mimi ndio kutumini la na Moi. Ndio alikuwa anamtambua sana nayo. Hiyo mpangilio, alikuwa mzee wa mpangilio, kwa kujipanga. Ungemuona ati hivi hivi hivi. Hiyo ndio kutumini najua nao Moi. True. Mimi Moi, kila mtu anajua alikuwa na rungu. Hata nyinyi najua alikuwa na karungu. Alikuwa na rungu. Karungu fulani. So unaona hiyo rungu. Hiyo rungu nilikam, mi nikiwa mdogo, nilikuwa too fan wa rungu for the art of it. Nilikuwa na, nika kitu kapoa, but ukikam kunini, kustudy African leadership. Malidas Africans walikuwa na symbol, a sign of power. Ile so, rungu sasa. Haikuwa rungu tu. So, uwa sema, moja kutoka kwa nyumba, alikuwa natoka na rungu mbili. Saa kuna hii rungu mnaona. Na hile ya mwoni. Kuna hiyo rungu ingine. But mi naongele hii watu wanaona hii. Sasa hiyo ni a symbol of power. Juhu msee, okay, ni kitu msee anaweza chukulia tu ni for aesthetics. Watu ni mrembo tu, kuna swag. Aliswag. But huu msee, tuseme hata umemjamisha. Hata kabla afikia gani, hata kunyorosha hiyo rungu. Kwa naena hile rungu. True. So, symbol of power, I think leaders wanafaa kukuwa na certain symbol. Na kakitu. So, mimi, nikicheki Moi, mimi nakumbuka time ya Moi, zile vitu nakumbuka ni vitu zilikuwa cheap. Cheap. Sana. Cheap. Juu mimi nakumbuka nikibai mkate, shilingi 7, na sumi. Mkate mzima. Mkate mzima. Mkate mzima unabai how much? 7. Shilingi 7. Sahi mkate mzima ni chwani. Chwani. Sahi ni 50 bob. Kweli. So, mimi nakumbuka vitu zilikuwa. Alafu, life. Life, I think, ilikuwa a little bit easy. Maybe nilikuwa nimeelewa because mimi mwenyewe kwa era ya Moi nilikuwa some years lakini si as mob but zile ni experience na niko na conscious mind nilianza kuona wazee wangu wako na struggle sana kulingana na nikifanya comparison ya venye walikuwa wana struggle saa hii na venye walikuwa na struggle kitambo
haiko hivyo. Kitambo alikuwa na ni different sana. Kitambo alikuwa anapata time ya ku relax, ya ku chill, ya kudoza hata hadi mchana, katika an afternoon nap, acheki. Eh pale Sunday mkitoka church mnatulia. Mnatulia mnapiga mapicha, unacheki. Sasa kuna angizo maform. Lakini uko tu okay. Unapiga picha unasikia picha ziliungua. Eh maze. Eh unaona hiyo era ya Moi ilikuwa era analog. Na kulikuwa na poster saa hiyo. So watu walikuwa wanatumia na mabarua. Oh, hey, kulikuwa na hiyo phone. Kulikuwa na kulikuwa na na masimu. So mimi nakumbuka sana nikiendea mabarua sana zimetumwa poster. Na buda. Sasa niko mshadha. Buda ametuma barua. Ametumia mada. Ametuma kwa basi yenye inatembea Gaocha. Inakujanga how many times? Inakuja once. Once au you miss. Ni hivyo. So but unajua kuna vile barua ilikuwa inabeba feeling fulani yenye hii social media tuko nayo haina hiyo. Ora na ile kwanza ni barua ngapi nimeandika barua ya muziki kuliko aka jamani kaera ya Moi kweli. House dance. Ah, huo sio era ya Moi. Huo sio era. So leo tunakuuliza, do you think yako kwa mode ilichangia kuwa na more schools? Yeah, of course. Ukiangalia hata wewe tuseme wewe ni artist, utafungua nini? Studio, si ndio? Sasa kama wewe ni mode, utajenga nini? Shule. So angekuwa mtu wa mjengo kungekuwa na kibera, tungekuwa na gereza. Ah, angekuwa mtu sasa hivi kungekuwa sijui kumejengwa kila mahali. Hebu nipatie chuo moja ya Moi. Moi Girls Cabernet. Moi Girls. Nakuru, Moi Girls. Kwanza ni akuraga boys. Yeah. Boy, ai Moi yako anatambua boys. Boys ni mjipange. Yeye alikuwa anataka magari. Kwa gani? Okay, sijui sana. Sijui kama hiyo rungu nyingine ilikuwa na kazi nyingine ama kuna boys wao ushaisikia Moi. Hapana. Boy school. Hakuna boy school. Hakuna boy school ya Moi. Wewe alikuwa anacheza na magari. Yeah. Okay, let's continue the story ya chuo, eh? Subjects gani unakumbuka hiyo time that zilikumake that aziko hii time? Wange hata this time syllabus wanakuwarudisha vitu zingine kama home science. Home science, yeah. Agriculture. Kulikuwa na agriculture. Kulikuwa na music. Sasa hii ukiangalia zile vitu watu wanafunzwa zime break you down some subjects. Si vitu practical. Yeah. Ni vitu lazima kwanza ni vitu zingine uweze tumia. Kasa hii unaambiwa ni kama sciences. Sciences. Sciences zingine hazi apply kwa in our current real life. Kasi ukifunzwa chemistry. Most of us tulisoma chemistry na tuli waste time tukisoma chemistry but we don't apply it anywhere. Unacheki. So at that time kulikuwa na a mix of both. Kulikuwa sawa unasoma chemistry primary kwa na chemistry. Yeah. Primary kwa na chemistry. Ulifanya chemistry primary? Ah, just sema hivyo. But then kulikuwa na sciences, tunasema kulikuwa na taste of both. Kulikuwa na hizo sciences applied science, na bali kulikuwa na hizo agriculture. Kulikuwa na hizo home science, hizo ndio applied za kumake furniture. Unacheki. So kulikuwa taste of woodworker. Woodwork. So that ukigraduate ama ukigraduate unaweza choose. Unacheki. Una learn basics the human life. Jo furniture ni kitu tunaneed every day. Yeah. Agriculture ni kitu tunaneed every day. Yeah, home science ni kitu tunaneed every day. So hizi vitu zingine zilikuwa tu za ku because tutaingia to professions. Tunasoma tutaingia in professions. Yes, but ukikosa profession utaingia into woodwork. Into basic. Yeah. Like agriculture, you be able to plant your own food, grow it and eat. So really ungekuwa na skill fulani. Ungekuwa na skill. Yes. Unagaa. Yeah. Hata music nakumbuka tulikuwa na book ya music. Yeah. Unaweza andika hizo hizo ngoma ma cliff magic. Kulikuwa pia na art and craft. Ile kuchora unachora. Na bado yako kwa mode, I think mimi naona hata wasi wengi walianza kuchomea ni. Kusomea umode sana. Pia hiyo inaweza ku influence na hiyo stuff. Juu hizo times zilikuwa after colonial. Yeah. After colonial unapata wasi wengi hawakuwa na education. Na education ilikuwa nini precious commodity saa hiyo. So kukuwa mwalimu saa hiyo ilikuwa ina sell sana. Kwa hivyo hiyo ndio career tuseme saa hiyo ilikuwa ni kama IT saa hii. Yeah. Unaona zenye sawa si wanasoma IT. Unakumbuka kuna time ilikuwa na BCom.
Kenya kuna kwa hiyo form ya tu ya wave. So I think wave ya hiyo time ilikuwa umode na pia yule jovenya alisema pia kwenye moyo alikuwa umode. So kila mtu alikuwa anaona uniform. Ni kama unajua Kenya ni kama kweli. Nakumbuka time watu walikuwa wameka makweli. Wameambia wewe kuna mayai za kweli wame. Alafu Moi ni kama pia anaweza kuwa alikuwa ameona wa Kenya wako na ujinga sana. Wanahitaji mamode tu watu lewe ujinga. Kweli kweli inawezekana. Inawezekana. Yaani kweli because alikuwa kwa transition ya hiyo era ya wasio wako wanaenda chuo sana to this era ya kila mtu hii anaenda chuo. Yeah. So alikuwa ametambua education bar. Alikuwa na alikuwa kwa hiyo transition. Baya. Okay, na hiyo time unaweza kumbuka ngoma gani ukiwa hapo time? Mimi nakumbuka ngoma nilikuwa nisikia kila siku. Uvivuni adui mkubwa. Kujenga wa taifa. Sijui kama twende shule. Hata wewe karani. Amka kumekucha. Kikosa. Nakwenda kazi. Hizo zilikuwa kwa kila asubuhi. Na harambe, harambe. Tuimbe pamoja. Harambe, harambe. Tuimbe. Kulikuwa na mafao mtamu tamu. Lakini zilikuwa za kupresume si. Uyayo. Ngoma zote zilikuwa tu hata wamadha wakimuimbia pale kwa mamoi hizo mamoi de mazelebre ilikuwa tu kumsifu tu ule mzee msifu na kumsujududu mzee pia alikuwa anapenda kusifiwa sana. Unakumbuka news zikianza na channel ilikuwa moja peke yake KBC. Yeah. KBC. Ukianza lazima uanze na news zake. Yeah. That's why mimi nasema lesson nyingine ni learn always come first. Mzee kila kitu yake ilikuwa ina kwanza. Yeah. So usipita kuambia kama hiyo news. Wewe niulize, unaona hiyo kani kitu fiti? That you always come first. Hiyo ni lesson nililani. Yule ndo kumeka grand. Yule kumeka grand. Hapo akemezi. Acha nikwambie. Acha kama news, mjamaa, hebu news iko zinaanza. Iko zinaanza. Hiyo ni kitu, hiyo ni kwa selfish. Ile kunaanza hivi sasa, ni saa 1 kamili. Leo Moi alizuru ikulu sijui gani na akafungua choo 4. Unaona lazima uanze again na yeye. Lakini kwa nini tuanze na yeye? Na uonyeshe picha yake. Kwa nini? Acha kushow. Kama baba wa taifa. Baba wa taifa. Ule baba wa taifa. Fuata nyayo. Acha inarahisisha mambo. Yeah. Na mimi nakushauri kama ni brand ama hata ile time uko job, always come first. Jitendo. Unaweza mka upiliwani msiki. Eh, but bado unataka kukimbizana kwenda kwa duka ya muhindi. Do, weka hapo enda usiku kwanza. Unacheki. So always come first. But mimi naulizaje? Hiyo ndio kitu mnaweza kufunza. As a leader, as a national leader, una leader country. Ukiangalia to always come first. Hiyo ni philosophy gani unataka ku preach ya your people? Kwa sababu you are selected as a leader wa ku lead the whole nation. No check. So you should put into consideration The people first. The people first, not yourself first. Hiyo kusema your people first. Juu mimi na Firebone Moi sana. Kwa sababu most of them yes alikuwa na brand but alikuwa ni juu ni economy ya capitalism. Lazima ange make your brand. Ni capitalism which sasa hiyo ndio every man for himself. Hiyo ndio sema only learn every man for himself. But ukiangalia what has it, how has it helped us? No check. Kitu kama patriotism. We don't know about patriotism. Yes, maybe yeye alikuwa anapenda inchi yake because niko namsikia akisema mataimu anaongelea watu wananchi. Unacheki. Maendeleo. Alikuwa na maendeleo. Alikuwa anataka maendeleo. Maendeleo. Because maendeleo. Mwenye tu alisema kwa leadership yake. Alikuwa si kila mtu atagree na wewe. Unacheki. But hizo ni opinions za watu. Na ni watu na lead and you are a man just like any other man. So lazima put into consideration opinions za watu wengine. Okay, lakini nawe Kevinsky, sikiza, wewe ni leader. Ndio maana unapokuwa pale mbele. Sioni shida ya kukuwa hapo mbele. But who are you? Where's lead from behind? Where's lead from behind? So ni always pale mbele kwanza, wewe ndio unaongoza. Yeah, sawa. Na mimi kitu kingine na kutoka kwa hiyo time, yeah? Ni no matter ile position wewe huko, unaweza rise. Unaget? Sasa alikuwa mode man. Alianzia mode. Alianzia chini jo unajua na then akapanda mdogo hadi akafika mpaka kuwa president. Alikuwa president. Si rais. Eh, manzee mimi nilipatia moyo mimi. Nilipatia moyo mbaya. Hapa nao ni ukweli. Mahali huko ni unajituma. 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 So mmoja alikuwa tu kijana wa kawaida. Alikuwa kijana alikuwa boys. Ametoka tu Ocha. Ametoka tu Ocha amekuja na anajilea. Kweli kweli. Alikuwa doka boys ni vile alicheza tu makadi. Alicheza kadi zake vizuri. Kweli kweli. So kijana mwenye ako pale mtaani. Nisa kupale mtaani, usi lose hope. Mali, kukapa home, usi lose hope. Mali uko chini. Kwa tu na imagination ya, ukiwa
hiyo image kubwa yenye unataka ku mahali unataka kwenda angalia mahali unataka kwenda kile kitu kingine pia Moi naweza lana yeye pia venye ulisema hiyo discipline yake tu venye mnasema alitoka from a humble background humble unasema humble humble matamuchi chida matamuchi aka raise hadi akakuwa president so yeah ni discipline plan ilimweza hapo then kitu kingine pia mimi ni la pia ni lead by an example no matter kile kwa nataka kuwa leader lead by example good by example tu kicheki kwa archive zake utampata hata alikuwa na make ana participate kwa kumake gabions kweli ujenzi ku nini ku eradicate soil erosion PR alikuwa anacheza kama fika wilbaro kama leader lazima ucheze PR lazima kwani leader so tuseme gabions ni kama wilbaro Wilbaro zake. Oh, hizi Wilbaro. Wilbaro zimeleta na ujamaa. 1.2. Ah, tunafaa kumwona akifanya nazo mjengo ndio tujue. Atachafuka nazo, achafuke nazo. Mwe alichafuka man. Mwe alichafuka. Akubali kuchafuka. Anabeba ndimi mawe. Kazi ni kazi. Wera ni wera. Wera nataka kuulizia hiyo time, eh? Ukiwa pale mtaani, ni progi gani unakumbuka za hizo time? Kulikuwa na progi moja ilikuwa inaitwa kwa Tausi. Tausi. Kulikuwa na Tausi. Ndege wangu. Ndege wangu wa bahari. Ati wa bahari. Bahari. Wa bahari. Unajua ile time wewe ni mtu wewe unasikiza kitu. Alafu unaona wasendi wa Uislamu wako. Kulikuwa pia na moja ilikuwa inaitwa Tahamaki. Kwani umesema Tausi? Tausi. Niambie character yako. Character unakumbuka wa Tausi? Linda. Lindi, Lindi. Kale kwa inaitwa Lindi. Lindi. Kale kwa kapole hivi kazuri. Master Sugu. Master Sugu mfalme. Kulikuwa na Master Sugu mfalme. Kulikuwa na Kalumanzira. Ni Kalumanzira hapa. Karumanzira. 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 Alikuwa mchawi. Alikuwa mchawi. Alikuwa mganga. Alikuwa mganga. Mimi nilikuwa biggest fan wa huo mzee. Huo mganga. Eh, hadi nilikuwa na kakalabash hivi. Nakashikishiki hivi. Ama ni mimi ni Karumanzira. Unaita wangwana. Kwa namba 1 wewe kumbuka gani? Ndio wangu. Wewe kumbuka gani? Ah, vitimbi. Vitimbi. Eh, mzee juu nakumbuka. Mzee Ojuang. Nikienda kwa shosho yangu, kulikuwa na TV alafu imezetiwa huko juu. Hakuna mzee anayeguzanga. Shingo ni hivi. Eh, shingo. Watoto wamwezi fikia hapo. Eh, alafu najua ni kabetri. So lazima muwatch kipindi moja news na kipindi moja. Alafu sasa ni imeisha moto. Imeisha moto. Na mlikuwa mnaweka kale ka nini? Kakuweka kala. Hatukufika hapo lakini akajua hapo. Eh, kaburungu kulikuwa na glass fulani. Sasa great one. Skin protector. Eh, skin protector. Great one. Unakaa kana kala. Zikitumia hiyo bea ikienda kuisha unapata great wall imekata kapicha kanusu hivi imeanza ama unaona mzee wewe ushaona TV unaona mzee amekuwa mdogo kidogo kidogo amerudi amekuwa mbingi kidogo hivi inajamvua yani heri kwanza hiyo kuisha battery nimeikumbuka mzee alikuwa sijui kwa nini ilitengenezwaje mzee alikuwa na kadotu hapa nusu hapa kitu unaona mzee ametembea miguu ziko mbele kichuko juu mnachekifuta inakuwa comedy ana screen protector ilikuwa na graded green blue na blue so mzee kimu movie side unaona la kaka kuna shati ya green kimu movie side kuna shati ya blue na ukienda chuo kesho yake unachacha hadi uliwatch colored colored TV si hadi uliwatchia page yako favorite then pia mimi nasikia wasa alikuwa anasema hiyo time kulikuwa na do wasa alikuwa anaokota do wa mimi kwanza nikienda chuo acha niwaambie kuna place kuna chuo mimi nilikuwa napitanga nilikuwa na kabook la hivi kaba so every morning nikipita hapo sijui kama ni walevi kuangusha do lazima ningeokota do na ni manoti niko na ma noti ya kobole noti ya ten bob noti ya mbao so ulikuwa unaokota go unajipata uko na manoti mob na wewe ni mtu hizi ma coins sana siku hizi watu wako na coins kitambo ilikuwa ni manoti hadi kobole hadi kobole ilikuwa noti biashara ya kinoti Alafu hiyo time iko bole big unajua iko bole big ya makona hii ilikuwa common saa hiyo so ulikuwa ukiwa na kingovo je una mimi nilikuwa nikiwa na kingovo na siko na nguvu juu kilikuwa kizito hiyo kweli then kitu kingine pia alituteach umse ni siasa mbaya maisha mbaya maisha mbaya kweli sasa hiyo mkicheki man life zetu ziko poa life ziko poa sana kama siasa ya saa hii wasee wana complain mbaya sasa kuna wanapata msiamo mjamaa wako 30 kama mimi hapa ibuda sasa jamari hizo time mjamaa wako 22 ushamari ushamaliza na hiyo story kweli sasa maisha ni mbaya na unajua siasa zi affect life zetu direct
ni vile saa zingine hatukuangi conscious. Tunakuwa ignorant. Tunakuwa ignorant, unaona? Ni kama si uchagua tu leader to lead tu, but ikawa affect life yetu. Kwa hivyo siasa mbaya, maisha mbaya. Maisha mbaya. Hapo hakutu enjoy. Hapo hakutu enjoy. Hapo ni kweli, hapo ni kweli, hapo ni kweli. Then pia pia Moi pia to teach. Kitu watu una do, always have a team. Mbisa alikreate cabinet. Bogi, yeah. Hali create mbogi yake ya cabinet. Kuna mbogi, yeah. Ah, see. Lazima wangesikiza chenye anasema. Without questioning him. So kwa nda kuwa leader Buddha. Create team. Lakini kuna kuna huo msemo bado ni kulingana na venye umesema yo ku create team alikuwa ame create team mimi naona ni kama mpaka makarao wengi walikuwa team yake juu makarao wengi huaga na hii accent fulani ya kikali. Hebu kuja hapa kicha iko hapa, hebu leta unacheki kama umesimama, hebu keti simama, inuka enda kando, hebu dance, hebu shika magoti, tingisa. Unaona, mimi naona huo msemo Umsi, yes, alikuwa na hiyo force yake na hiyo team yake. But venye alikuwa anitumia, mimi ndio nakuwa na questions. How he used his team and his force. His force ku govern the country. Kumbu unasema hakutupeleka fiti. Hakutupeleka fiti. Because hakuwa msi anapenda inchi. Kama unapenda inchi, you can't do that to your own people. Kuduni? Alikandamiza watu, walikuwa na different opinions, so as I keep saying. Wote kasema alikuwa tribal, juu sasa tuseme makara wote walikuwa kale, karibu wote. Unacheki ni timu yake. Watu najua, si, kale, si ati aliingisha hapo, alikuwa ni wanawajenga, juu asa alikuwa na madana. Alikuwa na madana mamishale huko. Yako, the only way is kuokoa ni kuingiza kuingiza kwa sasa umetoa msiana na mishale tuwa meiva fight. Unajua pia unaangalia unaona hii community imeiva fight. Wacha niichukue nilete kwa ukarao. Sasa unaona makosa yenu, mnadhani yami ati ni fight. It's a service to the people, si kukamgo fight. Wewe umetoa mtu akona mishale huko, umekama umeingiza kwa force. Hata piga mtu mshale. Huo ni mshale. Mshale kwanza mbaya sana. Mbaya sana. So mimi kwanza naweza piga mtu. Anyway, so kitu ingine tena, mi kitu ingine tena na gari, kuku opportunist, tunajua. Oba Azuma nalikuwa na opportunity yote, anapita na hali. Na isu imbdole. Sijui golden bag, magold zimelala. Anapita na hali. Kwa ni nini? Kuna opportunity mahali imekambaya, unapita na hali. Mi sijui, I'm not a professional, sijui sina evidence, but mi nasikianga kuna land kubwa sana huko nini, Mau. Mau Forest. Akona Mau Forest ame grab. Hata huko Central akona nini? Nyayo T-zone. Akona Nyayo T-zone. Akona T-zone. Yeah, akona land, big chunks of land and we ni one man. Why? And people are suffering in your country. Kwa hivyo alirob. Roba. Hii mambo ya Golden Bar kwanza ilikuaje? Nini ilifanyika hii Golden? Ilikuwa ndio opportunity. Ilikuwa opportunity na kaa mtu yote ule. Wao napita na opportunity. Ile ndio Golden Bar juu kulikuwa na magold ziko involved. Unajua mimi sijai hiyo hiyo case vizuri kwa nini ilikuwa inaenda. Ni gold aliiba ama? Ni gold. Unaona gold? This melt huwa zinakuwa bars. Sisi hiyo ni nini scandal inaitwa Golden Bar. Sasa ukikuwa mdosi sana pinches. Tuseme uko na madow banks zime sefi yako zimeja ziufriziwa, ukikuwa mdosi sana zinakuwa bars, gold bars. Sasa hiyo kesi ilikuwa golden bars, as in umedosika sana, atuwezi ekado yako in paper, tutaistore in minerals in golden bars. Ndio ikitwa golden bag. Hapo umenielimisha. Hapo kidogo nimepata elimu. Sio mchezo. Hapo nimepata elimu. Hapo sijui kama tumemwamini lakini tumeingizwa. Nilikuwa na so tukimalizia, mimi kitu ya mwisho nililane. Kuwa mentor wa mse. Unajua kwa life yako. Manze mentor mtu. Mjenge mse yule ako pale chini. Unajua yule mtu alimentor atakama kamodo. Kamodo alikuwa mentor. Kamodo. Hata unye mwenyewe sahi. Unye by the way. Na alisema ata rule 100 years Moi. Alisema KANU will rule for 100 years. Mutanikumbuka. Wenye unasema kumenta. Of course ame mentor wasena ndio wana rule sahi. So it means bado watarulio miaka soa na sasa. Bado tuko kwa regime yake na discipline yake. Tuko hapo hapo. Tuko hapo hapo. Foundation yake alikuwa ameiweka fiti sana. So make sure yako lifestyle yako pia. Una mentor watu. Mementor watu mpaka wajukuu wako watakukumbuka genye ulikuwa bazu. Lazima unatengeneza pia nini njia. Ukipanda ni ukishuka pia unapatana na hizo mangazi. Moi alikuwa mjanja. Moi alikuwa mjanja. Jua alimshikilia after atoke. Wale wasi alijenga. But kuna watu wanasema Kibaki kamkuingia.
kuna vile alikuwa amemsuka juu time ndio hiyo time ya Golden Bag ilikuwa alikuwa anamsuka ndio cases kusiende mchezo chini mchezo chini ndio nakuambia ndio nakuambia ukipanda lazima utengeneze njia yako lazima utengeneze njia yako safi ndio ukishuka usishuke unaona sasa kama yako amejijenga hivyo makesi kama hizo zingeanza kumfuata after retire lakini inaonekana alikuwa amejijenga fit alikuwa amementa watu fit wa mabazu sio na kwa comment section hapa anasema haya la kupiga up Kevinsky hapo kweli na anaona msema jamaa anauliza how many Moi cabinet members do you know Moi cabinet yeah Moi cabinet unajua akamsee kalikaa miaka 28 24. Mimi nakumbuka. Hizo ni cabinet nyingi sana. Nyingi kabisa. Unajua cabinet, si cabinet is made up of ministers. Yeah, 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 yeah. Mimi nakumbuka minister mmoja. Nani huyo? Karume, Janga Karume. Janga Karume. Eh, juu alikuwa ameshikilia ministry. Na kwa kusoma ule mzee hapa jaji. Ministry trio. Alikuwa ministry trio. Some ministry. Lakini kulikuwa na mzee kama Karisa Maitha. Karisa Maitha alikuwa kwa gava ya Moi. Alikuwa coast. Mimi sijui. Karisa Maitha alikuwa kwa local alikuwa Karisa Maitha aliingia just after Moi. After Moi. Na Matiba alikuwa Matiba alikuwa kwa Moi. Na Kamotho. Kamotho alikuwa kwa cabinet. Kwa Moi, Jonjo. Jonjo. Jonjo kwanza alitoka kwa Kenyatta akaingia. Kwa Moi. Hivyo yamekuwa. So, tunaweza find out more, eh? Kuna book lilonchiwa. Kenya ya book editorial board. Yeah. Unaweza find hiyo book inauzwa tautatu. Tautatu buda. Nisomeju ya cabinet za Moi. Cabinet za Moi na leadership yake. Kweli. Yeah, exactly. Kuna tena book ingine inaitwa Moi. Inaitwa tu Moi. Book ya kitambo ilikuwa ni kama biography yake, autobiography. Yeah, so unaweza learn more about him. But most of them me bado I feel for prejudiced because they tell good things about them. They don't tell the bad side the about bad side. Because we should read this books like... This nigga is biased. Yeah, we should read books za wale watu wali affectiwa na the Moi era. Kuna maina wa Kenyatta. Yeah. Kuna book yake, he was in prison. Akina Wangari Maathai. Akina Wangari Maathai. Yeah, people who suffered. Suffered under era yake. So here we should read about those books. As much as they read about political prisoners. Yeah. Wa regime ya Moi. Yeah. Kuna book zao ziko. Kuna mse alikuwa na Madrid, alikuwa anaitwa Koigi wa Mwere. Alisema ngamia sitawa inyoa. Na inyoa alinyoa after Moi atoke. Ni kama regime yake ilikuwa imemkasirisha mbaya. Mbaya. So there are things that used to happen, we never used to know because walikandamizwa. Na mimi read both. Mimi ka pinches kuna kitu nikoga nimesema. Mimi unaona gava ya Uhuru ikitoka na nyoa. Ai. Inanichokesha. Yeah. Wewe unichokesha. Eh, jua hiyo. Nitakuwa hapa. Gava ya Uhuru ikitoka mimi na nyoa. Pale mtaani wewe kuashua. Na uangalie watch out for hiyo video mimi nikishia. Utanyoa. Utanyoa. Nitakuwa hapa. 2022. Kwanza kunyoa utaona. Utaona. Utakunyoa. Sawa, acha tuende tulishie hii challenge kioo cha jamii. Tuone venye watay express artistically. Yeah. Bari gani tuko back Mbogia Street tuko hapa na Esther. Esther umetoka wapi? Mimi niko Huruma. Umetoka Huruma. So swali yetu ya leo ni unakumbuka Moi na nini? Moi, mostly namkumbuka na alikuwa mse wa maziwa. Akitumiza kujenga shule. Amtumiza shule mingi sana. Ni mwalimu sana. Yeah. Na hiyo unafanya imekuimpact aje? Imenimpact sababu wanasemanga education is the key to success. Na umepata hiyo success kama unaweza sema saizi? Yeah. Sababu ingekuwa si kusoma, hata nikitoka hapa nje naweza meet na mzungu, anaweza barabara na mimi sijui anasema aje. Si ndio unaweza kubonga English na Swahili pia. Na apart from that pia kuna geography, unaweza jua hii landmark ni gani na hii ni gani. Sasa. Ndio. Haya, kitu kingine ni sahi unaona kama vile Moi amekufa. Kuna haja ya kuendelea na legacy yenye yeye ameacha? Juu wanasemanga penye wazee haribiki neno. Na penye mzee amekaa hata kijana pande juu motel gonna ziona. So huyo mzee alitengenezea foundation. Na ukitengeneza foundation yako ikuwa strong, hata nyumba yako itakuwa straight. Lakini the moment umeharibu foundation, una hata utengeneze nyumba vizuri haja hata ikuwe na rangi gani, lazima itaanguka. So sababu alituwekea foundation, na how I wish hata serikali ya leo ingefuata hizo foundation za Moi.
yes, wasitoche watu, wasi asikuwe na asijipende sana, lakini wafuate hizo steps, a support education, a support the women, hivyo. Hata tukue real kiasi kwa streeta. Ni nini haukupenda juu ya Moi? Ama nini umesikia wasee wengine hata mzee akisema yenye hawakupenda juu ya Moi? Yes, Moi alikuwa mzuri lakini alikuwa mbaya pia. Yeah. Sababu alitesa watu sana. Na nakumbuka shoshongo akiniambia the moment Moi anaenda Mombasa, ako huko Nairobi State House. Unasikia haya rais mtukufu ameenda bafu, pigeni makofi. Haya, tunamsherekea Moi wetu ndio huyo amepanda ndege, pigeni makofi. The moment anafika, mnapiga tena makofi. Sasa mnashindwa mnapiga makofi na hata bado hajachoka kwa nyumba. Haya, tena mtu anakuja kwa studio, anasoma news. Asante sana rais mtukufu wetu Moi. Leo naona ameenda Mombasa huko, ameenda wamama wamemtengenezea ngoma, wameimba nao. Unasikia huko wengine, yani lazima kwanza alikuwa yeye ndio the first opinion. Sio alikuwa mtajwa wa kwanza. Sasa hiyo haikunibamba. Na ile